raha sana katika kuona katika roho. Wakati unafikiri uko kwenye gari lako mwenyewe malaika wamekutanda. Hawanielewi. Unajua kitu naona? Unajua kitu naona right now? I see an angel. And this kind of angel, ninamwona huyu malaika akiwa na umbo. Alafu namwona akiruka upande huu. Akishangilia pa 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 pa, unaona? Alafu naona akiwa na fomu ya mtoto. Mungu anaachia uzao. I see an angel of the king. Nimeona malaika mwenye fomu ya mtoto akiruka kama ambavyo unaweza kuona ndege wanafurahia mvua. Is a seater. Wait for testimony in the name of Jesus. Mommy Aaron is very powerful. Very powerful. Can you imagine? Wangapi wameshaona ndege wanaofurahia mvua? Rabasakaya. I saw that angel. Akiwa na mfumo wa katoto kama kasini kemkale. Kaleta. Sasa sijui kwa sababu naye kavaa vimabawa hivi. I saw an angel with this kind of form. Kama vile ndege anavyofurahia mvua akiruka kwenye hii low flow pa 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 pa. Suddenly nikamwona amekuhiti wewe. Unaenda kuwa na uzao. And now, no one could stop that bitch. Mighty name of Jesus Christ. Yes. Akaambiwa ona kijana. Ndomba, kuna kitu ukiona wewe mwenyewe utaniheshimu. Yaani Mungu akafungua macho yako pa. Kuna pattern ukiingia kiroho. There are a certain of pattern spiritually. Mungu akikupa neema ya kuingia ukaona, utasema huyu ndiye Mungu ninayemtaka. Sitaki Mungu mwingine. Na kama Mungu amenipa roho yako, I pray for you in the name of Jesus. I speak spiritual enlightenment. Hebu funga macho. Funga macho, inua mikono yako juu. Baba, hapa ni kwenye nyumba yako. Proof. Dhibitisha ya kwamba kwanza injili sio uongo. Kama kina Petro waliweza kumuona Musa na Elia wakiwa pamoja na Yesu, ninaomba at least watu wanne wanaoweza kuona nimesimama na nani hapa mbele. I command your eyes to be open right now. Yes. Yes. I command your eyes. Let it open now. Shaka. Tera. Tera. I can feel the anointing here. Hapa mbele kwa wachungaji. Receive that grace. Pa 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 pa. Pa pa pa. Pa. Yes. Kayaba. Shaka. Tera. Jikita. Receive everywhere. Receive everywhere. See. Pokea kuona. Pokea kuona. Pokea macho roni. Naamuru magamba yaliyo kwenye macho. Msaidie yule dada. Naamuru magamba yaliyo kwenye macho. Get out. Magamba yanayokuzuia usione rohoni. Yes. Naisikia nguvu ya ajabu. Huyo. Bashaka ta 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 ta. Raka sheketa. Pezura. Saidia watu. Bwana ananiambia ondoa magamba. Ondoa magamba. Naondoa magamba. Naondoa magamba. Naondoa magamba. Naondoa magamba. Naondoa magamba kwenye macho yako. Umekuwa mtumishi muombaji wa kawaida. Umekuwa mtumishi wa kawaida. Na wengine wachawi walipofusha macho yenu ya rohoni. I command here. I stand as a servant of the living God by the grace of God. Yes. Biblia ni kweli.
Neno la Mungu ni kweli, wala lijawahi kuwa uongo. Waimbaji nyosha mikono. May you receive your sight now. Kashupara. Take it. Shaka pata. Reka pasekete. Huyo. Sharaba. Yes. Yes. The power of God is too much. Kuna aina ya miujiza Mungu huwa anafanya ili watu wamwamini Mungu pamoja na mtumishi wake. What do you see? Mweke huyo. Unaona nini? Rim akasto. Unaona nini? Kuna matairi. Malaika wa yunga hawa matairi wana kuja. Hawezi kuona. You can see. Karabasakatos. Shaka paradosa. Beginning and the end, oh Lord. Beginning and the end, Daddy, oh. Father, we acknowledge you. It is just for your mercy and your grace. We are alive and we are powerful through your words. Thank you for your power. Wala tuchukuli kawaida wewe kujidhihirisha katikati yetu. And we acknowledge you as a mighty, terrible warrior. Shaka paso. Ngusa huyu mama. Mungu amekuingiza kwenye viwango vingine vikubwa sana vya kiroho. Hautatafuta tena uwepo wa Mungu. You shall feel the presence of God wherever you are. In your midnight prayer, you shall sense. Shaka para kosa kaparadisa. Shepara katos. Niangalie machoni. Niangalie machoni. Ukawe mvuvi wa watu. By the grace of God I pray. Shaka paradosa kaya narakatos. Rekopasa kaya mashantoros. In the mighty name of Jesus. Praise God. Nataka nione watu wachache ambao walipokuwa hapa kuna chochote walichoona. Wewe uliokuwa hapa mbele, kama kuna chochote umeona, nyosha mkono. Nyosha mkono wako juu. Nisaidie microphone. What do you see? Ulikuwa unaona nini wakati tunaendelea na maombi? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaanza kuomba, niliona kama matairi ya vifaru. Matairi ya vifaru. Lakini wamesimama upande huu, katikati upande huu na huu wamevaa nguo nyeupe, wanaenda hivi kama matairi ya vifaru wanapita mbele. Majeshi ya Mungu yaliyozunguka kwenye eneo hili. Ushangilia Yesu kwa makofi yako. What do you see? Baba, wakati tunaomba, niliona kama tumekanyaga kwenye kioo.
tumekanyaga kwenye kioo. Kama sakafu yote ni kioo. Nikaona mwanga mkali hapo katikati. Napiga sana nikaona na ndege tai. Tai amesimama. You can see now. Anyone else please? What do you see? Mimi niliona kama tuko kwenye mawingu. Kama tunaelea alafu umevaa nguo nyeupe tu, yani sio hizo nyeusi, uko umevaa nyeupe. Now you can imagine what you saw. Mimi nimeona njiwa ameanzia pale mwanzo, njiwa mkubwa anaelekea huko. Anyone else? What do you see? Angu ulipoingia tu mwanga mkubwa ulianza kuanzisha ibada. Nani mwingine? Kuna mwanga mkubwa mpaka saa hizi. Who else? Ina mikono yenu na waombea. Macho yenu ya rohoni yatiwe nuru. Na wala msionewe na adui katika jina la Yesu Kristo. Wala kuzimu isiwaone. By the grace of God I pray for you in the name of Jesus Christ. Shout aloud amen. Go and have your seat. Please go and have your seat and God bless you. Hallelujah.